Tazama usiku ni usiku wetu. Natamani sana mapigo yangu yakimbizane na mapigo yako. Usiniache peke yangu yenye msongo wa mawazo kama huu. Salim. Sauda, sauti yako inateketeza kila aina ya ulinzi kwenye mwili wangu, na kila siku inanifanya niamini kuwa moyo wangu umeudundi tu ili mimi kuishi, bali unadunda kwa ajili yako, na upendo wako kwangu mama ni uhai. Siwezi kuwaza maisha yangu bila kuona tabasamu lako. Oh, nikia uliacha pale pale. Kwa ule kulibika. Kama ulinekea sawa, lakini kama uliacha pale pale yule ni mzurubishi. Wewe mwanangu Mwagama mnafiki sana wewe. Yaani mimi mwanangu nikioga na kahera kidogo tu lazima nikuswampe wewe. Twende wote pamoja kwa mama muuza mpaka tunakunywa mpaka asubuhi. Lakini wewe umepata kidogo, si umepata wapi maskini ya Mungu safari? Umeenda huko umejibana mwenyewe, umejificha, umekunywa mwenye peke yako. Umeniacha mimi kama vile sio ndugu yako yani. Yaani mimi hamna kitu kinachoniumizaga moyo kama kumuona mwenzangu ameelewa afu mimi sijaelewa. Yaani hapa nakaukiwa, hapa naumia. Wewe. Sasa kama mtu una hela unataka ulewe ili wewe. Ukiwa wewe hauna hela mimi nakubeba kabisa vizuri. Tena sijawahi kukuacha kama mfuko wa koti. Wewe ni hapa na mimi, wewe ni hapa na mimi. Na hujawahi hata kuniacha wewe. Nikoga mimi na hela. Mambo hapo. Kwa nini waga na kukopa? Wewe vipi bwana? Kwanza nipeleke nyumbani mimi nikalala. Hata kama umeelewa najua utakuwa umenisikia. Mimi najuaga ukilewa wewe unajuaga unakumbuka ya kesho. Ulewi akili unalewa pombe. Kwa nataka kuniambia mimi hapa naona kwamba siwezi kujielewa. Najielewa na kudao ni gumbo na mimi ni sio gumbwa. Rudia vizuri. Anapoelewa wewe ni gumbwa. Hapo sawa. Mbwa mmoja usijielewa. Nisikilize. Jana kwa kule kwa mzee Sura. Kuna habari nimezisikia sio nzuri kutoka kwa Katoto. Kwa mzee Sura kule chini kule. Ndio kule bondeni. Katoto anasema kwamba wewe unalelewa na mwanamke Saida yule. Umekuwa ni kibaka wa Saida. Yaani kiasi kwamba yani Saida yeye anadanga kwa mwanaume wa watu afu wewe anakulisha wewe. Yesu wangu. Hadi mrefu mkumbuka Yesu. Hivi Katoto anamtafuta nini yule? Hivi anashindwa kuelewa kama mimi nani kwenye huu mtaa. Anashindwa kuelewa huu mtaa katika watu waliolelewa hususan na mtendaji ni mimi. Na hakuna anayeweza kunisogelea hapa. Anataka kutukana matusi ya nguoni. Ananifuatilia anataka kutoa matusi ya nguoni. Na wewe kipindi anaongea na wewe uliongea kitu gani hapa? Maanisha na wewe uliongea naye. Na wewe ni mmoja wapo. Okay, tuachane na hayo kwanza. Ndio nakuuliza wewe. Kwa nini mnizungumzie wewe na Katoto? Mimi nikuzungumzia Katoto? Yaani mimi jinsi leo tulivyo damu, mimi na wewe, mimi siwezi kukuacha wewe mpaka unakufa mpaka kiyama. Nishaongea kabisa. Kafufue babangu kaburini, kafufue mamangu kaburini vile vile. Nishakwambia mimi kukuacha wewe mpaka ufe. Na kisha kabisa unakufa na pombe zako na gongo, mimi ndo nakuacha wewe. Lakini sikiza nikwambie kitu kimoja. Hebu fanya mpango basi ile hela ambayo nilikupa wiki iliyopita basi. Angalau hata na mimi nikapoze kwa unajua mimi kumwona mwenzangu ameelewa afu mimi sijaelewa mimi moyo wangu bana unadunda sana unajua na shida mambo yako hapa. Tayari ushaingiza maswala ya kudaiana. Wewe kila tukionana ni madeni. Kila tukionana ni hela. Kila namna ni hela. Wewe una hela. Na hata kama ni deni sawa si nimekwambia nitakulipa. Madeni kitu gani bwana? Kwani mambana ama au nimekufa? Hata kama uami bana sometimes mimi ulivyolewa na mimi natamani nifanye hivyo. Niza shingapi unanidai wewe? Ndo mambo ulipa hapa. Shingapi? Si 10,000 ndugu yangu. Sasa 10,000. Mwagama bwana. Ile 10,000 ndio au umeshasahau? Sasa ile ndogo ndo unanidai. Hayo ndo mambo haya. Ngoja. Kwa nini langu uliweka wapi? Si nilikuwa na hela. Akiwa Mwagama itafika tu hata mwenyewe wewe rafiki wetu utavunjika kwa sababu mambo ya kipumbavu hivyo hivyo. Unakwambia Mwagama mambo yataisha. Sasa kitu gani? Arika. Sasa unatoka na pote ile hapo to kwani kitu gani bwana? Wewe kila unaponikuta ni subiri kwanza mpaka nini? Nakumbuka. Nini?
Utalifuata nyumbani. Nani? Sikiliza mwanangu, sikiliza. Unajua unaniharibia pose. Boy, naamini kaliwekeza ili nipate hata kijoki. Unajua unaniharibia pose mimi kwenda kuonana Saida huko mbele. Subiri nataka kuniharibia siku zangu wewe. Subiri kwanza. Unajua nataka kuniharibia siku zangu wewe. Siku zako? Una siku zako wewe? Ndio nazo. Una siku zako? Ndio. Basi subiri na mimi zichukue hizo siku zako. Sasa usipati mbwa. Subiri kwanza. Afu mwagama. Kokotea mawe. Mawe? Takokotea mawe. Umeanza kuona urafiki wa mashaka mwagama. Piga papa. Nikokotea mawe kumcha papa. Lakini bado kaning'onga kisogo. Ukaniona mimi mjinga sifai sieleweki. Ukanifanya bongo zozo mimi sielewi kitu kinachoendelea. Yaani hapa sasa hivi unajifanya mwema, kumbe kuna lolote. Kila nikija hapo naifanywa nauma. Kila kikugusa huko nafanywa nauma. Lakini kikuacha nafasi tu nakaza kwenda kuzunguka huko kwenye majumba ya watu. Na umevaa vizuri umependeza. Kwa taarifa kuna mtu ambaye anaweza akakuzuia kukupa maneno. Mtu kulaza kunyime chakula, kunyime hela. Lakini sio maneno hapo. Nikiwa sipo natoka na vangu vizuri, unaenda kuzunguka huko kwenye majumba ya watu. Kinachokupelekesha nini na kati msema unaumwa? Kaona chakula mimi mtoto mdogo hapa. Na chakula sielewi. Sinaongea na wewe. Mwagama, nimechoka na hizo kelele zako. Nimechoka na hizo pombe zako. Ndiyo, nilitoka. Tena nilienda kutafuta amani ambayo kwako siipati. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo. Nikawa kivuli chako kila ulipohitaji. Kuna kitu nakitafuta wewe mwanamke, ushakujua. Kuna kitu nakitafuta kwenye roho yangu ndio utakuja kunijua. Nataka kuona upande wangu wa pili wewe, nishakuona. Konde kitu. Vuruga ukivurugavyo, fanya ufanyavyo, tembea, zunguka, pita na kila mtu. Mwenye kila rangi, nyekundu, kijani, njano pita naye. Lakini hapa utoki. Hapa umoki. Chanielewa? Kama nimelamba kibuyu cha asali kimchakaliwa na zake kodi, siwezi kukiacha. Niko lazima koso chochote kile, lakini sikukosa wewe. Kwa sababu najitolea kila kitu. Yaani mimi nakaza kuhangaika huko. Toka rafiki zangu akina Gumbo wanakaza kunicheka. Wananiambia mimi natapeliwa mapenzi. Na kubali nasema sawa. Hata ukinicheka lakini kitu niko nacho ndani. Naficha makucha yako hapa. Alafu unakuja kuniambia vitu visieleweka. Kwambie kitu. Mimi na wewe kitakacho kutenganisha ni kitu hicho kimoja. Wewe nikutangulize kabulini kufikie au mimi nitangulia. Hapo ndio nitakubali kwamba mimi na wewe tumeachana. Ipo. Umeelewa? Mwagama, mapenzi hayafusiwi. Si unaacha na maisha yangu. Kelele. Maisha gani nataka yafu? Kaya uloko ndo maisha yako haya. Mwagama, kwisha. Naongea kitu gani hapa? Au nichukue kila kitu kilichokuwa changu hapa? Niondoke nacho nikuache chumba cheupe? Sema. Sema sio tamka hapo uone kama sijafunyiwa hapa kila kitu hapa. Nikakuacha kama ulivyo. Kwani unaye kitu chochote hapa? Sabuni, mswaki, kila kitu, hata dawa za mswaki si mimi ndio nakununulia. Hata hiyo chupi ulovaa kwenye kwangu. Na najua nimenunua shilingi ngapi. Wewe unajua nimenunua shilingi ngapi? Unajua nimeacha vitu vigani kununua nikakopesha hizo chupi? Au je kama mpaka leo nadaiwa na Mungu? Unakaza kunihangaisha kila siku. Adai lake sijalipa bado. Hata uchungu hujaniisha kulipa hiyo chupi. Unakaza kuongea hapa tuachane kuna. Naongea kitu gani wewe? Mtu na madeni chungu mzima nadaiwa hapa kwa ajili yako. Najitolea. Unataka ndiye mbwa wewe? Unataka ndiye mdondosha chuzi langu kwa ajili yako? Kilio cha roho hakijifichi. Mapenzi yangu yanapotea. Hivi unajua shida yako ni nini? Au nadhani mapenzi maneno kwenye kanga? Nimbo liko wazi. Nataka kuwa na mwanaume anayejua kesho yake. Na sio kuwa na mwanaume anayesubiri mwanamke wake aondoke ndipo anikumbuke na mimi.
Nuru, kila mtu huwa anaanguka, na mimi nimeanguka kwako. Yule mwanamke ilikuwa ni jaribio tu, na mtihani umenishinda. Nuru, nahitaji kurisiti kwako. Niamini mimi Nuru, kwa sasa nimejipanga sana kwa ajili yako. Ukijipanga utaacha stori za mtaani na ukatafuta kazi ya kueleweka na ukabadilika. Hapo ndipo nahisi jicho langu la tatu litajifunga na kukuona kama binadamu mpya. Ila kwa sasa namuona Gumbo yule yule. Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji. Saida, nakuona shoga yangu batulia. Katoto, utakuja kuniua kwa pressure. Kwani si uniache? Maisha yangu yanakuhusu nini? Maisha yako yananihusu kwa sababu Mwagama ni rafiki yangu. Halafu, Saida, kwa nini mzee watu anamdanganya? Kila siku anamlia hela zake, anakuumpa umpi. Si ukija kugundua tumfanyia, hivi nafikiri utafanyaje? Mtaa wote watauchoma. Aibu itakuwa kwako shoga yangu. Sikia nikwambie Katoto. Huyo Mwagama anayezungumzia wewe ni kama kero kwangu. Anachojua yeye ni kunywa tu pombe zake na kuja kunipigia kelele nyumbani kwangu. Na ukisubutu kumwambia chochote kile, nitakutangaza mtaa mzima kuwa anaombaga hela maziwa. Si unanielewa? Kumbe hilo tu. Naomba tukwenda kuitangaza. Nenda. Tuone aibu yako na kwa mimi ipi itakuwa kubwa. Hamna shida. Huu ni mchezo tu. Nakusikitikia. Hey! Bosi, mbona mimi nakuheshimu vizuri tu? Unajua hizi kazi ni hatari. Alafu mwisho wa siku unakuja. Hivi bosi, kulemba sote tuna shida gani naye bana? Mwanaume alembe sauti. Watakukamia. Sikiliza, tuachane na. Naomba umfuate Katoto. Sawa. Umwambie kwamba mwende mkauone Mungu. Shafanya kazi yake. Kwa hiyo mfuate mwambie bwana, mimi nishafanya kazi yako. Hizo tu nikakuonesha mwili ulipo. Ujue unafanya yake. Boss. Lakini si marusi ya kuua. Acha ujinga mna. Wewe nenda kamwambia afu fuata maelekezo. Mbona unataka kushindana na maelekezo? Ni akili sana. Okay, sawa boss, mtafanya hivi. Ni sauti mingine inatutisha kazi yenyewe ngumu hizo, mtu akipata mambo ya masera kwa mambo ya watu. Au mambo mengine sio. Mimi mwenyewe muoga vile vile. Nimeamua, nimechoka kuendelea kumeza hizi kero kama dawa ya uchungu. Ni lazima leo nikakabiliane na Katoto tena mbele za watu. Na hawa wanazengwe aloambia maneno ya uongo. Ni lazima wakajue ukweli upo pande zipi. Kwa sababu nimechoka kuendelea kuogopa kivuli cha mtu aliyoshindana na maisha yake mwenyewe. Una uhakika unataka kuingia kwenye hilo shimo? Mara nyingi ukicheza na nguruwe, utatoka na matope rafiki yangu. Acha niingie kwenye matope, lakini angalau mtaa mzima utakuwa unajua ni nani mkorofi kati yangu mimi na Katoto. Leo lazima paka chimbike. Sawa Saida rafiki yangu. Mimi nakuamini sana. Sawa. Saida, chumbangu mzuri. Bado hujalala mpaka muda huu?
Samahani sana Salimu. Nimejitahidi kwenye kila namna kufumba macho, lakini nimeshindwa. Na nimejifunika bishuka, lakini bado mapigo ya moyo wangu yanaenda kasi sana. Na moyo wangu unaniambia kuwa unahitaji kitu kimoja tu. Unakuhitaji wewe. Naelewa mpenzi wangu. Tena naelewa sana. Nadhani hata wewe unajua ni kiasi gani na mimi nakuhitaji. Lakini Saida, sasa hivi ni usiku. Kila mtu amelala. Na ufia nisije nika kuponza na kuiharibu heshima yako usiku. Heshima haina maana kwenye upendo wangu. Nateseka sana Salimu juu yako. Tazama usiku ni usiku wetu. Natamani sana mapigo yangu yakimbizane na mapigo yako. Usiniache peke yangu kwenye msongo wa mawazo kama huu. Salimu. Sauda, sauti yako inateketeza kila aina ya ulinzi kwenye mwili wangu. Na kila siku inanifanya niamini kuwa moyo wangu haudundi tu ili mimi kuishi, bali unadunda kwa ajili yako. Na upendo wako kwangu mama ni uhai. Siwezi kuwaza maisha yangu bila kuona tabasamu lako. Halo. Nisikilize Bumbwa. Sitaki ushahidi wowote ubaki. Katoto. Nilikwambia tangu mapema. Kale nikapanya kadogo kabisa. Hata kakuhitaji sumu. Kazi yako imeshaisha. Naomba utume kama tulivyoahidiana. Na kama uamini, nipo tayari kukupeleka ukajione mwenyewe. Kama nakishatoweka hakuna atakayeweza kutenganisha siri yangu mimi na Salim. Tumeelewana? Nahitaji pesa yangu sasa hivi. Asante sana mpenzi wangu. Naamini leo nitalala usingizi wenye amani sana, kwa sababu umeweza kunitimizia kile ambacho nilikuwa nakitaka. Umelizika lakini? Nimeenjoy sana. Kweli? Yeah. Mimi pia nimeenjoy. Sasa acha nikimbie kumwahi huyo jini Kisilani. Simuona simu zake. Basi hamna shida, kwa kuwa mimi nishamaliza jambo. Siwezi nikakuzuia. Kweli? Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo. Lakini kwako nilikuwa kama si kitu. Mapenzi